Polisi eneo la kibiashara la Oljabet County ya Laikipia wanachunguza kisa cha mfanyabiashara kuuawa katika hali ya kutatanisha na watu wasiojulikana. Marehemu Patrick Maina ni mtu wa hivi punde kuuawa katika eneo hilo kufuatia visa vya utovu usalama eneo hilo. Kwa hizi na taarifa zaidi unafuata mseto wa matukio majimboni na Carlton Jama. Hofu imetanda katika eneo la kibiashara cha Oljabet County ya Laikipia kufuatia kifo cha kutatanisha cha mfanyibiashara ambaye ameuawa na watu wasiojulikana mapema leo asubuhi. Patrick Maina ni mmiliki wa duka moja katika eneo hilo na alikumbana na mauti alipokuwa akielekea nyumbani kwake. Wakazi waliamkia mwili wa marehemu ukiwa umetupwa kando ya barabara ukiwa na damu nyingi na majeraha kadhaa ya visu. Wakazi wa eneo hilo waliandamana wakikashifu vikali kitendo hicho cha kinyama. Marehemu Patrick ndio mtu wa hivi punde kuuawa eneo hilo ambapo wakazi wanasema visa vya utovu wa usalama vimekithiri. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha Nyahururu ili kufanyiwa upasuaji. Wakazi wa Isinya ambao ni wafugaji wanaishi kwa hofu kufuatia wizi wa mara kwa mara wa mifugo wao. Wakazi wanasema katika kipindi cha miezi sita iliyopita wamepoteza zaidi ya mifugo 1000. Inasemekana wahalifu hao wanatekeleza uovu huo majira ya usiku na kuangaisha wakazi wa eneo hilo hasa kina mama wajane. Hiyo jana usiku wahalifu ambao wanashukiwa kuendeleza maovu hayo walivamia boma la mama mjane Agnes na kutoweka na mbuzi 15. Wakazi hao sasa wametoa makataa ya wiki mbili kwa serikali pamoja na maafisa usalama kuwajibikia usalama eneo hilo. Familia moja katika kijiji cha Kimangu eneo la Rongai kaunti ya Nakuru ina kila sababu ya kutabasamu baada ya mpendo wao mwenye umri wa miaka 53 Paul Kimutai kuachiliwa huru baada ya kutumikia kifungo cha miaka 20 gerezani. Kimutai alishtakiwa kwa madai ya kumnajisi mtoto wa miaka 4 ila anasema alisingiziwa. Familia ya Kimutai haingeweza kuficha tabasamu kwa mpendo wao kupata uhuru baada ya miaka mingi kizuizini. Kimutai anasema ameisamehe familia ambayo ilimshtaki na kamwe hanui kurejelea uhasama uliokuwepo. Carlton Jama, NTV.